Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Doif. On est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, moi Galizi, Watukufu, Wahe Télévision, Yato Ifa. Et mitihani ya mwiso wa mwaha ya namna ya biraho. Tartibisha ze swarafaza ile shirika la Comore Telecom no mondo bandari titi. Miongoni mwa masuala ya dhukuru luharuma li baraza la mawaziri. La jimizi wa ya mfumtanu yinu hobeti salam tinimo uongozi wa rais Azali Asumani. Narishilie waziri Humedi Msaidie mkalimani wahe sirikali. Kabati mundu hunu Comore, utujoka Comore Telecom, luharuma hali nziyo kabisa kabisa. Aonge ngelazimuo wa hundi hama shawiri ili wanuwa iheze juu. Auka Comore Telecom, kabati mundu tujuu, auka ya ifini ho. Upande wa mapato, na upande wa mandilo soni, na inu ya mbao telma. Ya huo wafanyi haa, etuidu wafanyi haa utundi, walawa rapor, yonesao nzia zinji za uruhusu, zikao nga johenda mpaka na mpaka shati sanzima za uruhusu Comore Telecom irudire jei kemengoni mwe mashirika kao nga harmo mashindano na shati bahi shide labda ataipiku o ezilio habaha na saa tena resuala la husu utanganye masiwa hebahari na mjoka yo mengoni meze fikiranku za zalihaniha haruma inu conference de partenaire pour le développement. Yoka, anjoka ya gara nao mbiyo bila shaka. Rekena aeroporo nkuu, rekena poro nkuu, rekena bandari nkuu. Zawri ribali ya menabo nze, habo ikawo ngasi haruma zisiwa. Shawa jao nga anjoka umhimu, muhimu kabisa kabisa do tanganyo wa Comore. Baishwa ekae bahari iwa vanza uwa. Yabo, lazima wangabo mpango wa tulanziani, barnama jenye meno tulanziani, ya uheza juu wana bandari wa titi. Ebalozi wa heyensi ya Tanzania hosoni mwa Comore haunana yeni mabahaza zihono moroni umjadidishe mishirikiano ya kibiashara baina ya hezenti zombili do mada muhimu ya dhukurulwa. Safia Hassan na Salim Ali Ratiraka waendelea na utasi habari. Yensi ya Tanzania ngiyo na ndongozi njizi tongao wa Comore wenda hawinji ili ufanya biashara ya zinruzinji tofauti ama nguo, kabwa, zinruzandani, haubo ze mbe ni zembuzi. Hazinu, ya balozi wa hensi ya Tanzania ngutini yoshi uno ima bahazazi wa Comore, wafanya biashara hakui huo Tanzania, haula utajiri ulone hensi ni amani. Kwanza ni nchi yenye utulivu, toka Tanzania imekuweko, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka 64 baada kuunganisha Tanzania bara na Zanzibar, nchi hii imekuwa na amani ya kutosha, mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia, Tanzania inalinda wawekezaji, inalinda miradi ya wafanyi biashara. Kuna sheria kabisa imeundwa na bunge ambayo serikali inaisimamia. Hakuna mfanyi biashara, hakuna mwekezaji ambaye atapoteza mali zake kwa kuwekeza Tanzania, kufanya biashara Tanzania. Yema bahazazi ngwakubalio kanae Tanzania nsinkuu ya biashara. Nomona nounu, ukashwabaha. Waele hazitabu wako honda na nizo hususwan wahulao zembe. Mijarada minji itolowa mapesa yufanyishiha na ndongozi nji zito wasahilisha zibiashara hao wajuhanza zibadilihe. Sanganya ndongozi nji kumura na Tanzania ranzie zamata leo. Doki tuenge zavara ni biashara tena ngendao na uyenjeza ula uwanzani wa Comore na Tanzania. Amande la zonesa wandu aloba la piatiluo makomori wandu kipia wa Comore wafanywa biashara Tanzania. Wadusulivu wandungo zinjika o gazijosu tulanziani na mikonsi
rahawe jaru wahansi mkonzi wahe balozi na wanuka wafanya we biashara harumwe jani kuna heze zembe ya bo ngabo mkonzi wo mengoni mwema hadisi ya roha leo kwa kentu hondane shawiri ngabo tena ye namna wafanya uze biashara wa watolwa barnama jika oti raha kazja kansi ya bo tena jua uzamba ki rasmi ye balozi haonesa ukana mashawiri ngajo parihani hao soni mwezi tabuzino pia naye haweleshe ya zima mengoni mashawiri wajunda wa yatualia. Kutokana na hali nzuri ya kibiashara Tanzania, kwa wale ambao wanaagiza ng'ombe, tumewaambia wanapofika Tanzania wasionyeshe umoja wao wakiwa pale, umoja wao waanze huku Komoro. Wanapotaka kibali cha kuagiza ng'ombe, mfano mmoja anataka ng'ombe 50, mmoja ng'ombe 100, ng'ombe 20. Sasa kibali cha kuagiza ng'ombe kianze kutoka Komoro. Hilo kikiwa Tanzania wataonekana ni mtu mmoja. Lakini pia tumewaambia wengi wanakwenda kule na visa za kuingia tu, sio visa za biashara. Kwa hiyo waanze kuchukua visa za biashara. Kutoka hapa wanalipia visa ya biashara. Sasa visa ya biashara inakuruhusu fanya biashara. Lakini visa ya kwenda kutembea, wewe ni mgeni unatembea. Ukianza kufanya biashara unavunja sheria. Kwa hiyo sheria za nchi zilindwe na ziheshimike. Ukifanya vile hutapata usumbufu. Lakini ukifanya ujanja, of course sheria itakukamata kwa sababu unafanya kitu ambacho ukutuambia sisi. Yebalozi wa nchi ya Tanzania huko Komori katusa za jitihadi ili utia mvue mishirikiano ya biashara baina ya hizi nchi zenu zombili. Mihashirisho husu mba sawoze hazi itiluanziani ni modeke harumu alisi wala nzuani. Umuhimu do tanabahisha watungaji zinyama, washonyaji na wafanyao hazizindwa jina zefaida za hezi hazizinu ili ubasawa ya nkiba ya hiyenti. Mikidashi Rijal, Saidati Mohamed na Fatima Said. Ishama shishuhulihana unaziluzi shashkomor na lkungumanyo la dunia lishuhulihana unaziluzi. Waalimisha wantu 65 harumu amiva wesuiha namna ya hujihifadhi na zihazi zao harimu wakati mziro maurde unu nede COVID-19. De harumu omuju wa mtsamdu de msomo unu wahatimishiwa baanda ya vavu vaendelea monano wahubadilia na mafikra hadhu irumu omangishi jimla wa edari naja aku mwakili muhafidhu ishisi wa shanzuani anisisha msidini. Harimu omuju wa sima ishama shishulihana unaziluzi modek waona na wajauna na washonezi zakabaoni de huhadisi namna ya hushona zibalilia mpua zata shiwa na lkungumanyo la dunia omes. Koni jojo harma walima jiwala wa harma mabavu matano eshisi wa shanzuani fuangezi wa maarifa. Katofanya misomu vanitari la wa dunia wala karto parafeida ndibovu mana arsoma dihalo harma zikaye na harma tablo bekarsina ranyisi wa inamnam trafanyao. Mremani harma albavu la numakele devahano msomu unu wabulwa bavulikao matunga ufanyua hawengi. Mremani nyuma kele hudimba vahanu ye hazi ya ringa mvuha haku. Vande vahanu ekao watunga wa mabavu ya shisi wa shanzuani wavulu wa msomo na mna ya huji hifadhi harumezi hazi zao. Dokursi vulisha marahabamba tongo mwode ini inisiatifu njema donku wantuwa mwifanya ito kana baraka mainzi ito tia nguvu. Unu msomo wa mfumo duwavulu wa watunga, walimaji, washonezi, ne na wafanyahazi Harmaz Hotel. Ye mandaya he idara yongo zao omuja wa he majumba ya biashara usese yingi yo karibu no kamilishiha imakatianu kwa uharuma wa mjimliso ze hazizafanyishiha na utanyarisha ze nyichaguzi za uhantima dhamana wanyumeni na ridunge ze fikira za bandhu ya hao. Atulia hai chambro de komersa yinu de saidi yao, de imili yao ya makomersa ili watidhulumiha ni mahala ontipia. Wawundu wa imili yao ili wakae wa wakalima ni wa hatu wa tonumwe sirkali ili ridudwa hinda usoni
wenge ngaranzao ribehem ruahatu ikaungu juelewa o mahalare ndao abakara mamruahatu wo komersa ngujuelewa ishorisa hao nizurafaliki hususan de mezi mfukare inu ya gabilinu ya komersa ya ndisa ureje dingoni katako shi na tazila abonge yende mana bokor garsa wa bakem lutso ndasi banu ya ndenga roste hesharia shahansi shamba do commerce ondo fanze vote ke manda his ezaka dabili sisi garsa hawe shamba do commerce ifanye hazi ya kablaze muifanye yani ya usahilisha ya biashara no msahilisho yiyo nganzo handani wa mulaze nchida za lazimu za mapesa yani banga one sauka ya nganzuri lawe haruma mva wa ukaya wandungwa hunikuwa wa esantima additionnel ya 1% ndo kwa na sirkali shawafanye hazi ili watoe mapesa ya waruhusu waenshi warumii harumwale shirika la hesha mdo commerce. Manda hakiika banika isao le 28 septembre. Gila dimo ze disposition ze tatibu pia za urengwa ili wandu asfire organizasyon ze voti izo zirenge shekhe. Gila proposition ya dekre modifio ye sharia shene so chambre de commerce. Ministri yaka utaha leo yinu wa shide wa ya jihakikishe ka ngabo medewano ama badu ya ze nukta zanzo zibadidiwa ge dekreyu yu wa suli raisi ndi ya isinye. Mwanyani shwa baka uzeleka leo dugu wa hakikishe ka kwenye kabo konsensusi ama proje ya revizu ya ze lua portant statu ya chambre de commerce mwako ngejo fanywa su formu de dekre abaha ili apatene medewano yu wa suli wa raisi. Ya mwageze nungo rizirege homo hono ngare no mionizo na na inu dialogo car tu fanya longo il a consulté secteur privé na bya diliana na bya haye e masula mazeno gozino e shadira juste hiru isa muhajira isi wahele chama la huwali maji hajitamu kailiwone sazehazi zafanyi wani idara ya hele jumba la huwali maji zinu hawikao emandaya haungikazao kifuti halevano halalinga shukuri yao emandayo ya hisa. Parce que yo mandai kao itia owali maji harara weifanyishi hatatio isa owali maji kwa tujua isa fanyo hindeni tijua mwamba ni nyinyi na journalist haupara ye waziri wa heredi makesha hidi muzise president kaya ye bila hindi wambi wambi ya madhamana wa daula ukaya ya hasara tidasi wali maji tenu wala sichi shaye ntide la hasara. Et quand on dit que les gens ont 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 dit Rije ma partenaire wa wonze o waili wakataya wa saidie shendo de chambre kwa jaja namba hiyo sababu yeye zengozi fanyanai o zifanyanai parce que ze voti ka jarelo ko pa avak wa fanya sharia loi ya voti wa ni assemblée jana hajana nguna muhifadhi le deuxième bâtiment est là-bas, là ici qu'il est loué signé et qui m'a gagné promulgué le loyer et charrié une chose si bien si ça quoi dit là si mini ou quand j'ai dit moi si les maillots je te bats au cou avant d'avoir une cause là gardez pas là pour dire que le mandat est ici mais je vais rien là j'ai pas là pas là on n'aime la chambre la lumière gardez les là où les dimanches les là où ça les là où wela kuza vihana taktibu za ufanya wangu wako uze. Garishelewe ila hula wela hula ya mlimaji unja ufu ikanga wana shindo tena hauzu. Ledi maala lafani lishuhuli sa wanru wa shewe nji hawekao yomengoni memaduhuli mshindi ya hezawe ya nkiba ya heyensi che ya jaye mengoni mo wanru wa shewa jitole ya haruma ledi malinu ili ukingi ya imaesha ya heze arhamiza hahi. Salima Ahmada Alina Ahmada Mbaraka. Che ya jaye yimdu mshikao yushuhuli haniha haku harima umva wa heledi malahe shahula. Yema haya misoinu. Hajikuru bishahaku harima umva wa helavani hazikao zidofanyiwa ne mrumahahe ama
imruma hahengu fanyu hazi zindwa jina. Ledi malahe lavani, luhanza hazi zinji, hauka mruye wala ilavani, ngebidi yobirilizi mwinji, mru ya fuse ngaya na nahaziza saya zaidunga. Yeba haina mru yeto juwa ufusa ngaya. Haina mru yeka tojuwa ufusa ngabo wajua ongabo watojuwa. Etabu yofusa ngaya nganzao mru ya jea njie ho marambani hunu. Mru ya fuse ya ngalie ya fuha ya fuse nejo fuha maudu. Mru ya rudi ya kauwe mento abili. Mru ya jea fuse hata mezimira ruya kamili lengainu ijo hisa. Kuhazi ito na tambu, zehaziza hele dima la helavani, zo na tambu za saya ikawo, imrumshewo iyo honda na nanizo. Lavani inu nga mjuho, sende si hulu mahala, sijatika anti, harumantu nga viza kamili, hau mezi mingavia kamili, sinja marambani hunu, tiwala, hau sahili mnyezi mungu, neshe nebande shansi njene de mwendo, ni hundre mavuna, ya helavani inu. Tambu zindwa jina ya kuzi mura doka gabu walinajue nji wakuu visa yeziunga. Zinu mengoni mweze tambu ikawo yeuzihunda hauka wakati yezi waloza hahe zuhenda na utini wa mru. O andru ikawo wota o mru unu wabise o mamala unu. Tijo wabeshe ya misaji ni wambie hokaya zemvuza hangu, nensaba mwili ya hangu, netoma ya hangu. Nja wa samihi, nja kansinje ni wa samihi, atarijo wa asuli mnyezi mungu. Hawakati kawo kwa wanao shinda waliveze mvuza hangu, kwa wanao shinda waliveze nsaba ya mwili ya hangu. Ndoto wa rihedara kia heze mvuza hangu, nensaba mwili ya hangu, ni wanike mnyezi mungu, ataboso ni mwamungu, wajo waliveze mvuza hangu. Mvamra jina wahi taarifa habari omhifadhi wa ulanga irende hasu ala muhimu li hafilishau imadhamana wahi yenti hazinu ye waziri ya dhaminishi wa omlanga wadzimane pnuidi wabu wa mkonti udunga we barnamaji ya mbao ankar ikao omuhimu dobama ulanga. Halidi Mzuri na Ahmed Nassor. Unumkonti wahazi ikao omuhimu dohuja wahashirishe uanruonti uhusu ze faida za homestay Olanga. Nwaka hudumu mkonti wa hazi unu, wajadidisha maarifa husoni mwaka hudhuria mahsusu luharmomba diliho wahe hawa, huja ze hazi za lathi muwandu wafange holi hondo Olanga. Wajau, wakubalia na yauka mkono kamkono wamoja nwa kahudhuria ili ushinda wawasulishe omzo unu. Kwa Olanga, undu limzati wa hei maisha. Abanga kwa jertu aliri yonikaya, itiduna kaya wanaonro wafanya onzia, shawa unikaya wafanya onzia, zenu wendinza Olanga za lamuzifanyishi. Wanungu wendu walu isha nubiyo na mkataba ndinda na Olanga. Ani hanyi rungu rifanya o, rishindiri juu kaya nga pofumbu la Olanga, linja ubu haribala, ili rishindiri rekebishe, disijumenya Olanga. Kabanga rujua hendila usoni, wachina umenye Olanga. Sari tuali ya banga rujunjia mtanzani kamu kwa benze, rifanya rungu mjuzi yona hima tuhanyu, mjiviwe, mwene kwa Olanga, unisi bababahi, ama ndi mrambia oka ya makitasha ngarjo njia mtanzani ngamjo uone kamgwabenze emavuna namgamya onao deja emavuna holanga punid kongomanyo la dunia la husu ya maendeleo wafanya hazi wadzimane wizara ya holanga ili wawane nezeta ambuzonti zihundrao holanga yodi ya redinamize banda raunana dasini wakahudhuria harma omkonsi wazi unu rikubalia na yaukaya omrekebesho Olanga, nano uhifadhi Olanga, inunongo muhimu kabisa, nasi, ngasi tayari ya wankulia lesu alalinu, gedi ngohi hauka, gyo muhimu ya uka wanru onsi, wa uhafadhi Olanga. Pondon setu ino do komite do pilotaji. Lujua ya ukaya, ye barnamaji ANKAR, itilo nziani ranzi do mwazui zili na kume na mfukare, haniaba ya ubasawua Olanga wa hionti. Emiringe pulwao hakuwui ili utilwa juzoni na inu ndongo ikawo ngazimenyao Olanga ama wazifanyao ngwaonesao ya ukazi nunzia za uka washinde watahe maesha ya hao baishe ngwatana bahiyo zehatuari zilio uhusu ya mibadiliho ya hihawa. Jawad Abdu na Ahmad Ambaraka wandili ya nautasi habari. Sofia Hasani Haruma maelezo zaidi. Kuliho ndizitambu za hazi za rima haruma enti. Wakati kao wanada mungu njizao kiasi ya utosha, omsiru urende hamba wa ya hazi, hosoni mabandhu za wanadamu.
kumsengwa wahe miri wasina wala minroaji iyo yo minyo ulanga. Na zinu, zirenge jiri we makatia mwiso yanu, ne kazi ndo dumu, hatuarizi nji ngazijo jiri ya ulanga nwa kazi. Inunde mana akaubidi, urengo azma za mtini obaho o mtengwa emiri. Anyo kala matamana ya hatu, kwa tuhaho msirinu, kufanya oze hazizinu, kuenda wa arete, shango wa lindao, tsalichi uluo mreunu, alafu, kujenzi yanu, jatare tewa, nuo, urengo. Minenda na hula hili ni parise ikuti, njeni, ngambe njeni mle, nsijo hida. Narete isha kwa tuenda hula, mahala ni mdula wao, wala wafanyaze hazizo, yenda wawasini. Kwa kwa ngega uluhu, kwa nrengi amini. Leo, wanona najuha, hata ambu ikiesa hangu, alafu hata ambu na mashaka, alafu na uje, na ule ni nashofu hodi. Omtsengo wa hemiri harmwenti ya Komor ngejao handongozi nji. Mingoni mwizo, duwali mao, nualelawe zinyama, haubo warumiawe miri, hauwaha hauhopishia. Ili utiniaba hozendongozinu, ibidi wandu hashirishiwa hojumazi hatuari za omtsengo emiri. Na ijoka njema, ida ulefikirliye o anduweni zihazizini, zinduaji itutinezi. Markabu zitorumishi hangazi hanti wao bokala weni moroni mtsangani zendongo zinu ngazifanyishi hanga sina muda mwinji nizo ngazimenyao yesuraya yaho mahala ni hunu na rienshi za tanabahilwa ni alia u ayuba abdala na mlemengu yasini haudunga maelezo ya Fatima Ahmada. Giona muda utumshashiba anu melika ozimenye haka surumishi hatena zivurizi wao kala weni moroni ne mabombo ya melianu. Ngamenyawe sharafa sha mkabala unu, sha wajau wanazija na wenji, utabushia harumwe mabungu ya melianu, wakati wakawe la humbwani ndongo ikawo ketinjema usoni wao. Zemeli za menye hazinu zija ankutu ikawo ngetunge sawo umtumole humanani waho ulanga wa baharini. Hazinu masuala menji, wandungwa ujuma ujuzisa, huli hondu mrantiwa yoi zemeli zinubanu, ndongo ikawo ngemenyawe lepicha ne sharafa sha umjiwa ezi. Ile suala linu, ritahari hondani nizira aizahe maraia, ama hojitamuka waonese izo wafikiri hiyo kazi jamkinishia. Ye madrasa ya Sanfili hundana nile bambula tanyarishi wa Nitelma la pangiha hamilioni mbili fedha ya Shikomori. Ema bambu yanu yanikiwa madrasa zinji ikawo zishindi zirengeza ima jumba ya msomo ya hao. Naridunge ema kalma ya ima dhamana wa madrasa ya Sanfili. Dasi de rajimobilize sisi association ra bahele koli ra lekeza ra fanya changement o elekoli alafu ye 2 million yo rijari nikiwa ri approfondisse ze hazi za bidiri lekezele koli wanazioni wake harmandongo za harmobanu wa ujisa kangwa somosha wake ma lekoli joka njema joka confortable rike ho dingoni mwa telma parce que telma ngwa fanya ndongo njema riwahimilie heni sa ya jo lance challenge shabatu rionese ofahari wa hatu manade hele komori jo haju. Ye mihashirisho husu mkazo kifu ye zitendwa za kifuja rizijirisizi wao wana watu timumaha idungunga yendele yao ezamu zijili ya omji wa jumashongo ya hambu mahala nikawole kungumanyo la hifadhu ne machama ya wani ya oze haikiza huwa na watiti wende na ubadili ya nafikira juu ya henamna ya uhifadhu ye mwana na nautualia ze tartibu za ukazi tendwa zinu zikaze kifunge dingohi haruma inti. Ahmed Abdala Hussein na Salimu Aliratiraka maelezo ya hali dimzuri. Inu hafla ya mahashirisho ikao, ikai untanga madhoma na ambali na bali, na ikashobaha osonimuwa kaihudumu ya uhashirisha wakahudhuria uhusuze tobiambi zili ujuma urendo owana nuanruashe. Na ngiyo wakati ya uka, uanruwanti watenikoba mbondi ili ushasiza kabisa owadeunu ikao kauturanti uranganya famizi nji. Holiho ndeza tekeleziwa home Tanzani hunu, omji hifadhu inu dhwamana ya hena mdutoka uyonti. Harumai mbwana inu, dhwamana inku, karna bangari hola renti hola.
lazima usonti pia relo kazi mongo zaripas umuhimu tulokare ndera hashirishe zambwa ya ndoro tahima lalao tuambia na mbie famiuka ya wafahamu watadhwari bea dui katihule kuchana rengizi zevamana inamna lazimu idaula vahe aimo mandoni waone namna jushina wasaidie zefamizini stona nchida ili washindu wangalo wana hili ya lazimu baonvi ya mazamaki undushe nguwa paro uonsi ya madhamana waho wana warengizi dhamana za walazimu lazimu wana watundwa walekeziwa wahifadhiwa ndiyajwe kemana haju mwana ngodole kole mwana harejeisa lazimu ekamru haonoe mwana hahomuhuja mriyajwe yatundeza barhindini imana yahomuhuja isaila ngabajo kambaitiso yahe mwana ekausi kuende haundru mriyanje amdeturna dajau jamaa vanu mama hangu habasainu gujonlin gundidodaoni kanje dangu jujwanza he amona hamesa hiyo Ijo kama sulhambabi yeka ya wambungwazi fanyao. Lipangi ya ranzi do muhazui zidi na kumele kungumanyo. Lito la sirkali hifadhui. Ili lidoro alia uanruwashe na nuwana walio juma ujuri hilo washinde wa hundrezi haki za kibinadamu. Chama la Mbaoja Hazituru litanyarisha misomo uhusu zenao za upisi kiasi ya wanazijana mengo miraru wa maha mitanu unda maha kumena miilido warenga funvu hama kuswada ya ujua zaidi zenao za nyipisi Nurdin na Anisa Mohamed maelezo ya Halidi Mzuri. Unumsomo wa upisi ikao nga ujuti ya mvu ya shababi mkomori holi hondo upisi wa shikomori. Na inu namna ya wabasau wananoka ibasauwe wajau ya shahula shakikomori. Dojua wajau ya ukaya, omsomo unu, nga ujua uheza juu ya shababi ili ya kae humarengweni. Chwa sisi mkate wa futa na na mkate wa bwantamu ikawe nunge nji yao haruma wa utamarini wa shikomori. Yode mana kaya ya jahazituri, ono afdhal ukaya, ili hauhifadhu ya utamarini wa shikomori ili organize atelia inu, ili jari somese wanasi, wanashi watu nano watiti wa huu ili wa garde ya souveniru maulu wajiwa irumie wa itransmete wa baki. Galubo mnyezi mungu rifani nongo za saya na za saya. Mpareni tena riri mnikeni atelje za saya na nongo za saya ikawurizi hansi. Ili jeri kedasino wana ili jeri somese wa baki. Tijawan skawja jen shukuri nasib jahazitur nyeselek ortese abu warfani ya mso muhammadamu. Jahazitowe. Linucha maikao omuhimu do ufunda ya mwanamleo nane maudu harumaze hazizo onti hama do msomo utamaduni huja ya matembezi. Audhukuruze habari zobo nze mawakala wa heyenti ya Tunizi wa wafiki ya sirkali ya tende ilwa ni waziri wa handa Hichem Meshishi Rais Trump haendelea na ziara iho Kenosha mahalani kao wajuri hilwa mrumudu na kazi jaone wa hadito jema neze janibu za siasa zilio kinyume nenzi ya Rais Trump. Iho Maroko ya sirkali ngejitayarisha o ujobu wa ezalikole tarehe 6 ya September baisho wade wa COVID-19 ngorenga mvu harumwa intino. Maelezo zaidi kwa zima na Muhammad Mwinyali. Haudungali sharia mshinji ila henti ya Tunizi ya raisi wahele baraza la mawakili ndenda na ujita mka ili uvenu wa ukaya ale baraza likubali ya sirkali ikao ngeetende wao ni waziru handa Hichem Meshishi waziru handa ikao ranzi hantiwa giona mwezibanu na inu sirkali ilodingo ni mwera isi wa henti ya Tunizi Kayes Sayed. Na ezabenu hao harume sirkali inu sirkali ikao o wanachama waipanga na wanuambwa oma teknokrat, yani wandu ikao wakaurengwa hea ilmu no ustaarabu ne maarifa ya hao amati sirkali ikao ikaansi hawandu ikao watendewa ni makoti ya kisiasa. Ne waziru handa wa henti ya Tunizi Hichem Meshishi hatosoze jitihadi zahe mawakala ikao wendelea na voti nge sirkali inu ikaukubaliwa mfumdaru inu. Na dojo ukaya inu sirkali ikao ngiyo na urumwa pando wa mwana mengoni muo demirekebesho ya nyumeni ipasiwao injienziani iho Tunizi hauharaka ngawe nkodo pando wa mwana wajau ya wanano ubure wa miye mashababi na nahola mwa umvawahe matembezi mvaikao uduzuha hasibabu ndo wadi wa coronavirus. Na mengoni mwezi hazimaalumu za wakalansi za wajau dufikiri ya namna ya ulinza nyisa ye bije ya Tunizi na naishwe dawlei hundao. Ye sirkali inu giona hazizi nji za ufanya ili ujusa le picha la ankiba la hensi ya Tunizi.
Zenu ziyara endelianizo mfumne inu oharmu mji wa Kenosha, mji wa haya harmali bavula Wisconsin, tsibahi mji kao, do Jacob Black yare mwazi ya simfukare gyekurubi yao zaidi ya mfumo banu ni mapulisi oharmali garlahi. Na umaswili wa Trump oharma mji unu, ngabu wandu kao kwa jaziwa na hadzito jema, habu wa ishele yao ili banguzi la wukaya Trump, mara hamara ekamdu mudu hadhulmiwa ni mapulisi wankudu wa kimarekani ze dhulma zinu wa saya nguambuka ya Trump katuzi wana aswilan haumkini nguzi wono daraja ya hambwani. Lujwa uka ya Trump usulima uwatangazaji haunesa ukaya ezajiri Kenosha unu ufujari wandani na bulawana na Trump ehazia hae ngui tekelezo na doubi hazemba waza hifadhu ilisdo wana nuandui kao ngoendele yao ni madamano, madamano ikao nkadozinji ulawana na Trump nga menyao ngamalizinji. Na Trump haunesa waja ukaya ye guvernor wa hele bavula Wisconsin nane mamera wa hemiji ya hele bavulinu wandu wabidi watende wa gabile mbwana inu ngewaji wa hundele jumbiso lae sirkali ya uzima wa toifa iho Marekani. Na Trump baingi kajadhukuru lezina la Jacob Blake ama owalu kinyume na e waone sabukaya huwasuli Kenosha linu dharabu ya kabulifanya ili yaone sabukaya kondrongo ozi mdisao asulanu na hainis jo ujiri ya umiliki osukani wa Marekani o wakati unu Donald Trump. Zindizo owalu kinyume na Trump wazonesa heziara zinu. Na Trump humisoni mweziara harmo mjitamko rasmi uhahe haone sabukaya yeye mbwana mkuu ya hahe lourejeza utulivu harumi Marekani jimla na budafiumu ya sharia. Vandovahuna venge yenda na utosa zijitihadi za hezembawa za hifadhi haurumi ya sharia na urejeza utulivu haini vahanu ikaongabo madahasha. Sawa nansi zinji hunduniani emakatianu yensi ya shifaume ya Maroku ngejitangarishao ili ujolaiki o wanazioni baada ovumzi kawaida. Lakini ya wizara ya hulezi wa taifa nane ya hemisomo ya juu haushangiriwane wizara ya hunono wakubaliana urenga karari mbali na mbali ili kuhifadhi wanazioni wa Maroku na mtangayo wa huwadi wa coronavirus uwadika o bila shaka iho Maroku bainge mbwana inge dungia uendelea ili hula sabonti ama rahako jalawa. Vandobahu ni mazama ya huwa baba wa huwana haushangirizi wa hemafundi wakubaliana ukaya ngebidio ye sirkali rengeze dhomana zahau ili wahifadhi ya mafundi no wana ekangwa rijeiyo harma zelikoli. Mrijei kao ngebidio ufanyishihe ngejoka ya detari mfukare ya September kabil. Na mulawana ni mathomana wabunono wa Maroku harma ze azma za rengesheha domniko panza uwanazio ni uharma izumba za masomo domdumio ze alkoli homihononi nana umkazo daima midirari ya masku uharma izumba za masomo nana uharma eziwanza zahe zilikoli ili uhifadhi haini mnashioni ranzi uwanangile watiti shihaba walu uharma zinu maternel haubirli ya ze kol primer college lise nana ze universite hunu hoon singe bidio wanruwa jadidi zahifadhi ili huyobusa uwana wa Maroku neze hatuari zahu wadi wa coronavirus. Na karitsi watsina ujwa ukaya yensi ya shufaumi ya Maroku yomengoni mwezi yensi hunduniani o wakati unu ya venu wa jitihadi za zakweli uharume mbwana ya uzima hatu ya corona na itekeleza misaada mbali na mbali usoni mwezi yensi nyanzani na mengoni mwezi yensi zahura msaada wa Maroku de Komoru Komorika o yomengoni mwa owanzani wa zakweli wa yensi ya shufaume ya Maroku. Baada zanji anziani nandu mkazoe masku harume jimla yahe ardu ya Faransa o wakati unuye sirkalu irenge karari wa jaukaya o harumaye mashirika ranzi mashirika ya daula uja mashirika nafsia ngebidio o androhazi wakenaze masku vambuwa juu ili uhifadhu ya Faransa itijorudi idubu o vamna gugugu hasibabu de coronavirus. Na ibenu hawa jaukaya baalu ya mapatron o wakati unu gwarengao ze hadhari zonti na haini mrohazi ikao ngwanzu ya sinte mbabi nguhundro ya marisiza ya he mapatron ndongo ikao ya wizara ya hezehazi ho Faransa ngeunga umhone mapatroyanu na iwone sawaja ukaya ngejoenede ya naziara za utunde mashirika yonzi ili uona ekakweli o androhazi mdungu ko usoni maordinatoru na nasuila hazinu wa jina za hazi ekangukano ye masku vombu wa juu. Izuabidi wanduwedewe
eke mazumana wa Faransa wa amrisha ndungu Hamada Zinu dabo ele wa ukaya Kobobira. Kobobira haukaya ye maski bombu wa juu yonzia ya ujihifadhi ye alkoli homihononi nana omnikano panza yiso mengu ni mwezenzi ya ikao wanduwe zibira ya wandungu wa latsao umtanga yohawi nji wa hubwadi. Haba nuu angalizi watu kufudur kaza ukifuye taarifa habari na mbite masi umema wadzimane ORTC asanto. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Bref. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.